na kulilia. Nyumba yangu baba naleta kwako. Nyumba yangu baba naleta kwako. Lio changu baba naleta kwako. Nyumba yangu baba naleta kwako. Taji langu baba naleta kwako. Mungu wangu baba nakulilia. Mungu wangu baba nakulilia. Nyumba yangu baba naleta kwako. Nyumba yangu baba naleta kwako. Lio changu baba naleta kwako. Watu wengi baba walinena. Kanisa hili baba natoka wapi? Kanisa hili baba natoka wapi? Kanisa hili kweli ni ukweli. Na wengine baba walinena. Ni majini au ni Yesu? Watu wengi baba walishanga. Ni majini au ni Yesu? Ie kamba kamba ni majini. Kwa ufupi tukauambia, huyo ni Yesu Kristo, Mungu yule aliyekuwa wa Elia. Kweli aye Yesu kweli aliteswa. Aye Yesu kweli aliteswa. Salabani juu yetu. Salabani juu yetu. Ili kwamba sisi tuokoke. Ili kwamba sisi tuokoke baba. Bali yangu baba nimeanza. Tende kitui baba kaumbili. Tende masaku baba tukaumbili. Tende nyamira baba tukaumbili. Watu wote wa nyamira. Watu wote zaza wakitui. Watu wote zaza wakibwezi. Tunakuja na ile moto kweli. Tunakuja na ile moto kweli. Moto huo wao wa Kristo. Haya kweli jameni. Soma maandiko. Maandiko yatuambia wasi. Na leo nawaambia wewe si kabisa. Kuna mambo ambayo tunayosikia kwa Biblia. Kulikuwa na mtumishi mmoja wa Mungu. Alikuwa anaitwa nabii Elia. Wakati mmoja nabii Elia alikuwa anatembea na Elisha. Watu walichekelea Elisha, wakamwambia unatembea na huyu, na huyu tunaona ni kama anaenda anakufa hivi karibuni. Lakini wakati waliendelea kumtuzia Elisha, aliendelea kutembea. Kidogo tu gari la moshi likatokea. Lilipotokea lile gari, na Elia akaingia kwa gari akaenda mbinguni. Wakati alipokuwa akienda, akauliza Elisha, unataka nini? Elisha akamwambia, nataka roho kama yako. Oh jameni, nazi pia tunahitaji unabii wa ukweli. Unabii kama ujameni, na ndipo injili ya Bwana iende mbele kupitia neema yake Kristo, maana ndiye aliyetukufia msalabani. Oh haleluya. Jameni kabisa hiyo. Internationally. Haya. Ubiri ukweli jameni. Ubiri injili takatifu. Kina baba. Ule baba. Ubiri.
ili tuende mbinguni. Nakupenda kwa neema ya Bwana. Nakupenda kwa Kristo bidha viongo. Nakupenda kwa jina la Yesu Bishop mkubwa huyo. Namheshimu kwa neema na malaika wote mbinguni. Tuihubiri injili na skora. Nawe katika neema ya Bwana. Skora uko wapi mwimbie Yesu? Hubiri injili takatifu. Ulipoanza na roho tuende na roho kabisa. Tukamalize neema ya Bwana.